Ndugu yangu mpendwa, unenisikiliza. Kwa majina yangu naitwa Christopher Semwinga. Napenda kukukumbusha kwamba anayekwaza wenzake na anayekwazika wote ni watenda dhambi. Naomba utulie, usikilize ujumbe uko makini, na Mungu atakutendea miujiza mikubwa. Amina. Yeah. Jitazame kwenye kio. Hebu jitazame kwenye kio. Ni kweli unayona sura yako. Ni kweli unajiona kwa jinsi ulivyo. Na ndivyo Mungu amekujalia kasura kazuri wenda. Ukijitazama unajipa pongezi. Umeumbika na afya nzuri unayo. Lakini kumbuka mfano wa Mungu aliyokuumba wewe mwanadamu. Umo ndani yako hauonekani kwa kio. Upo ndani yako hauonekani kwa kio. Unaonekana kwa matendo na kauli. Unadhirika kwa mawazo na maamuzi. Umetengeneza muhimiri wa maisha yako unavyotaka yawe. Vita vinatoka wapi walokole? Vita vinatoka wapi walokole? Si uma uma katika tamaa zenu. Si uma uma katika viungo zenu. Kufanya vita kushindana na roho. Fanya vita kushindana na roho. Kumbe adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Yeah. Adui wa kwanza ni nafsi yako. Adui wa kwanza ni nafsi yako. Ukifanya kosa unatafuta mtu umsingizie. Ukikosea kidogo unatafuta mtu umsingizie. Adui wa kwanza yako. Adui wa kwanza ni nafsi yako. Ukifanya kosa unatafuta mtu umsingizie. Ukikosea kidogo unatafuta mtu umsingizie. Umejengeka na nini? Umeumbika na nini? Maana neno la Mungu kila siku linatueleza. Atakayevumilia mpaka mwisho ni atakayeshinda, atapata tunda la uzima wa milele. Ukivunja moyo unavunjika kweli. Ukikwamishwa unakwama kweli. Unashika tamaa unalia. Unalalamika unalaumu. Ingekuwaje kama Kristo angekata tamaa? Baada ya kuyaona mateso aliyoyapata ili kutukomboa mimi na wewe. Ili kutuokoa mimi na wewe. Piga na kwanza na nafsi yako. Pambana kwanza na mawazo yako. Ushindi wako umo ndani yako. Ushujaa wako umo ndani yako. Kumbuka Petro alijaribu kumkana Yesu, lakini usemaji wake Petro ulionyesha moja kwa moja bado yuko upande wa Yesu. Na hata kutembea kwake Petro ulionekana moja kwa moja huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Onyesha kwamba ukati tamaa kama Mungu wako asivyo kukatia tamaa. Pambana na nafsi yako ushinde. Wanadamu na ya kwao waachie wao. Ulimwengu na
Adui wa kwanza ni nafsi yako. Ukifanya kosa unatafuta mtu umsingizie. Ukikosea kidogo unatafuta mtu umsingizie. Adui wa kwanza ni nafsi yako. Adui wa kwanza ni nafsi yako. Ukifanya kosa unatafuta mtu umsingizie. Ukikosea kidogo unatafuta mtu umsingizie.